Halo, ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya Nondo za Kidijitali. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata content nyingi na kulike, kushare, iweze kujua na wengine kupata haya maudhui ambayo yanakuza career yako au kusaidia kupushi biashara yako kwa uwanja mpana zaidi. Pia kama ulipitwa na tutorial yetu iliyopita last session, rudi hapo juu, ilijenga msingi wa copywriting. Kwa ipitia hapo juu then utaweza kuelewa sasa session ya pili tunazungumzia kitu gani. Leo tunakwenda kujifunza juu ya misingi ya copywriting. The basic of copywriting. Ili uwe copywriter mzuri, kuna misingi kadha wa kadha ambayo lazima uizingatie. Ni misingi 7 ya msingi ambayo hiyo itakufanya wewe uweze kuwa copywriter mzuri. Ukijua misingi hii itakusaidia wewe kuweza kuandika copy yote ile. Iwe ni article, iwe ni copy ya kibiashara, yoyote ile utaweza kuandika kwa ustadi mkubwa sana. Msingi namba 1 copywriting ambao copywriter yote anatakiwa aufahamu ni jua hadhira yako. Know your audience. As copywriter, swali moja la msingi la kujiuliza, unadhani unamwandikia nani? Hii ni swali la msingi sana ambalo copywriter yote anapaswa kujiuliza. Hiyo unaandika ni kwa ajili yako binafsi au kwa ajili ya mteja wako? Kwa ujiulize hili swali kwamba unadhani unamwandikia nani? Je, ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya biashara yako, au kwa ajili ya huyo mtu aliyekupa kazi, au ni kampuni? Hiyo ndio hadhira yako? Jibu ni hapana. Hadhira yako ni wale watu ambao watasoma hiyo kopi yako. Inaweza ikawa ni ambao watatembelea wavuti yako, website, au watatembelea mitandao ya kijamii, social media na platform zingine ambapo hiyo kopi yako itawekwa huko. Kwa hiyo lazima ujue hiyo. Na hii hadhira yako lazima ujue katika umri wake. Ufahamu umri, ufahamu kipato chao kwa mwaka, kama si kwa mwezi, ufahamu maeneo wanayotoka. Vile sio vibaya sana ukafahamu changamoto wanazopitia. Maana kusudi la huduma yote ile ni kwenda kutatua changamoto. Kwa hiyo uandishi wa nakala kazi yake ni kuunganisha au kujenga mahusiano baina ya mtoa huduma na ambaye anapata hiyo huduma. Kwa lazima ujue hadhira yako ili uweze kujenga hayo mahusiano ambayo mwisho wa siku yatadrive kama ni kukuza biashara au ni kufanya awareness fulani katika hiyo sales au hiyo copy ambao unaandika. Swala la pili au msingi wa pili wa copywriting ni fanya utafiti. Do your research. Hili ni swala la msingi sana. As copywriter unapaswa ujiridhishe, sawa? Yaani unapaswa ujiridhishe kwamba hii copy ambayo ninaiandika ama hii huduma ambayo ninaiandikia ina ubora kiasi gani. Kwa hiyo chochote unachoandika kabla hata ya kuandika muhtasari wa copy yako, lazima ujidhihirishe kwamba hii huduma ni bora kiasi gani, ama hii huduma ina faida gani, kusudi uwe na solid ground ya evidence ya kitu ambacho
unachokwenda kukizungumzia kwamba kina mantiki kiasi gani. Lakini vile vile kuna maswali ya msingi kama copywriter unapaswa kujiuliza. Je, hii huduma ama hii bidhaa ina faida gani? Lakini vile vile inafanyaje kazi? Swala jingine la msingi, itamfaidishaje mtumiaji? Katika kufanya research yako, haya maswali matatu ni ya msingi kujiuliza. Sawa? Msingi wa tatu wa copywriting ni elewa kanuni tatu za msingi za uuzaji. Kanuni tatu za msingi za uuzaji. Ikiwa unaandika nakala kwa ajili ya mauzo au ni maudhui ya kwenye wavuti, unapaswa kuelewa kanuni tatu za msingi za uuzaji. Kanuni ya kwanza, watu hawapendi wazo la kuuziwa. Ili ni kweli. Watu wengi tunafurahia kununua vitu tunavyotaka au tunavyohitaji, kama chakula cha kupendeza, simu mpya, lakini mtu hapendi kuuziwa, yani kumshawishi kwa kutumia nguvu kununua kitu kwa shinikizo, watu hawapendi. Kwa hiyo kama copywriter unatakiwa ujue hili. Lakini kanuni nyingine ya uuzaji, watu hununua vitu kwa sababu ya kimiemuko. Mfano, najua hapa unaweza usinielewe, ngoja nitoe mfano. Unakuta mtu ananunua chocolate, si ndio? Na anajua kabisa chocolate moja haina faida yoyote ile katika mwili. Sawa? Pili, ina sukari nyingi, itamletea madhara. Kwa hiyo kuna sababu zinazomchochea, sababu za kimhemuko ambazo zinazomchochea yeye kununua hiyo bidhaa. Kwa hiyo mfano, sababu hizo ndani yake ambaye natakiwa uzitambue, lazima ufahamu kwamba ni kwa sababu ya hofu, uchoyo, ubatili, kiburi, tamaa, wivu. Hizi ni sababu za kimhemuko ambazo zinamfanya mtu anunue bidhaa hata kama haihitaji. As copywriter, unahitaji kuwa na uwezo wa kumfanya msomaji wako atake bidhaa au huduma yako kwa kiwango cha mhemuko. Hiyo swala la msingi sana. Sawa. Nyingine tatu ya msingi ya uuzaji, mara baada ya kuuziwa, watu wanahitaji kukidhi mahitaji yao ya kimhemuko na kimantiki. Hakuna mtu anayetaka kuonekana kwamba ni dhaifu ama ameshinikizwa kufanya maamuzi. Sawa. Sote tuko proud na hicho tulichokifanya. Hiyo ndio sababu ukiangalia matangazo mengi yanakuwa yana maelezo mengi ya msingi ya kimantiki ya kuonyesha kwamba kwa nini unapaswa kununua hii bidhaa na sio bidhaa ile nyingine. Okay, msingi namba 4 wa copywriting ni ongea juu ya faida na sio sifa. Na maanisha ni kusema kuongea juu ya faida na sio sifa. Uandishi wa nakala utajumuisha huduma za chochote unachoandika, lakini kile unachohitaji kuzingatia ni faida. Wateja wengi wanatamani kusikia faida, atabenefiti vipi kutokana na hiyo huduma ama hiyo biashara. Kwa faida zinamwambia msomaji kile kilichopo katika hiyo biashara au hiyo huduma. Utakapozungumzia faida za huduma ama bidhaa, faida za bidhaa zako zitachochea hamu ya kimhemuko ya msomaji wako kufanya watake kile unachotoa.
Kwa hiyo ni ya msingi sana, na kuliko kusifia. Kwa hiyo tuzungumzie faida. Msingi wa 5 wa copywriting ni anza na bang. Najua unakuwa haujanielewa. Hakuna eneo la uandishi wa nakala linapata umakini zaidi kuliko vichwa vya habari. Vichwa vya habari vina create attention na kumfanya mtu aweze kufuatilia unachokiandika. Hivyo unavutia umakini wa msomaji wako kuendelea kusoma kopi yako. Kwa hiyo ukishindwa kuandika kichwa cha habari chenye attention, utakuwa umefeli katika uandishi wa kopi yako. Msingi namba 6, lugha. Tumia lugha ya wazi na kibinafsi. Chochote unachoandika, msomaji wako anapaswa kuhisi kama imeandikwa kwa ajili yake na sio kwa ajili yako. Hili ni la msingi sana. Yaani msomaji anapaswa kujihisi yeye ndio hero of the story. Kwa hiyo hakikisha unapoandika kopi yako inamhusu msomaji, yeye ndio karakta mkuu katika kopi yote ile. Yaani hadhira, yeye ndio karakta mkuu katika kopi yote ile ambayo wewe utakayoiandika. Lakini msingi wa 7 na mwisho wa copywriting ambao unakuwa applied katika ile copy ambayo utaandika wewe ni maliza na wito wa kutenda, call to action. Tunajua kabisa kusudi kubwa la copywriting ni kumshawishi msomaji kuchukua hatua. Kwa hiyo unapomaliza kuandika kopi yako, ni lazima ni lazima sasa umpeleke msomaji wako hachukue hatua. Hiyo hatua inaweza kuwa ni kupiga simu, ama kupanga appointment kwa mashauriano, ama ni kuweka oda ya huduma, ama ni kufanya jambo lote lile. Msomaji anapaswa kutenda kama vile wewe unavyotaka. Hiyo ndio call to action. Kama mimi ninavyomaliza hapa, call to action: usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment ili usiweze kupitwa na vipindi vingine. Call to action.